Bwana, leo niko Kigamboni Mikwambe na nyumba hii hapa, kanyumba fulani hivi simple, ka milioni 45. Nyumba ni mpya kabisa, ina umeme, ina maji. Nyumba iko kwenye mtaa mzuri wa Kishua kama unavyoona. Ehe, kumona Umeona mtaa mzuri sana. Na huku kwingine kama unaona kadhalika. Nyumba ni hii hapa. Nyumba fulani, parking ya gari hapa, kuna ingia gari mbili, unaweza ukaweka, unafunga geti lako hilo. Umeona eh? Ukimalizia, hichi ni choo cha nje. Twende sana ndani niweze kuonesha mazingira ya ndani. Hapa ni jikoni. Afu hichi chumba cha kwanza, hiki ni choo cha public. Chumba cha pili, chumba cha tatu, na hapa ni sitting room. Umeona eh? Nyumba ni nzuri kabisa. Yeah, milioni 45. Karibuni sana Kigamboni Mikwambe.